Ebana, habari za muda huu, karibuni Kibo Online TV. Karibuni sana ndugu zetu wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Hakika tunawapenda sana, lakini pia tuzidi sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutuweka tukiwa na afya njema kabisa kwa kuweza kukutana tena kwa wakati mwingine kama huu. Na kama ndo kwanza unajiunga na Kibo Online TV, tafadhali tukuombe gusa neno subscribe na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Ebana, kama kawaida tunaona mambo yanazidi sana kwa tuna mambo yakizidi sana kunoga na moja kwa moja hadi hivi sasa. Sio lazima ni kuhusiana na mchezaji matata sana, winga matata, jezi nambari 11, huyu anafahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, mwenye uraia wa kule nchini Mozambique. Ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa ni chaguo sahihi sana hasa ndani ya klabu ya Simba, lakini pia kupitia kwa mashabiki wa klabu hiyo na wadau wa soka moja kwa moja kutoka hapa nchini Tanzania na nchi mbalimbali, ambapo Simba Sports Club tunaona ikizidi sana kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia hapa katika ligi kuu soka Tanzania bara tunaona Simba Sports Club ikizidi sana kupasua anga. Lakini Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa mchezaji ambaye tunaona amekuwa akizidi sana kuwashawishi wadau wa soka mbalimbali wazidi sana kumpenda kutokana na kule kujituma kwake, lakini kutokana na uwezo ambao aliojaliwa na Mwenyezi Mungu, na tunaona hadi hivi sasa akizidi sana kudhihirisha kwamba yeye amebarikiwa kuwa mchezaji halali kabisa na akizidi sana kufanya kile ambacho alichoagizwa kutokana na kipaji chake. Hivi basi moja kwa moja kwa taarifa ambazo zilizotufikia hivi punde zikimhusisha mchezaji huyo, tunafahamu kuwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliweza kufanikiwa kucheza michuano mbalimbali, lakini michuano ambayo iliweza kumuonyesha haswa zaidi ni ile ya klabu bingwa barani Afrika. Tukumbuke klabu ya Simba ilikuwa na kinyang'anyiro kizito sana, hadi hivi sasa tunaona wakizidi sana kupambana kuhusiana na michuano hiyo. Basi baada ya kuweza kushuhudia Luis Jose Miquissone alipoweza kuwafunga Al Ahly kwenye michuano ya hatua ya makundi kwenye uwanja wa Mkapa, tunakumbuka kuwa Simba Sports Club walifanikiwa kupata ushindi mnono sana wa goli moja, ambalo ni goli la kibabe sana, na mfungaji alikuwa ni Luis Jose Miquissone. Aliweza kufanikiwa kuifunga timu hiyo na kuipatia goli timu yake mnamo mwa dakika ya 30, ni dakika za mapema sana. Hivi basi moja kwa moja goli hilo liliwafanya Simba Sports Club waweze kuwa mbele na kuweza kuchukua pointi tatu muhimu sana na kuwafanya waendelee kuweka ubabe, na hivyo basi moja kwa moja ndio chanzo ambacho tunaona Luis Jose Miquissone alianza kuonekana sana hasa na vilabu mbalimbali kutokea hapa Afrika yetu, na tunaona amezidi sana kuvishawishi. Na kwa taarifa ambazo zinazosema kwamba mchezaji huyu tunafahamu kuwa baada ya kuweza kushuhudia uwezo wake umezidi sana kukua katika michuano hiyo, unavyoambiwa kuwa Al Ahly kutokea hapa Afrika yetu ama mabingwa wa kabumbu, mabingwa wa kombe la Afrika, Al Ahly wameweza kutoa dau kubwa sana ili waweze kupata saini ya mchezaji huyo, na vambiwa kuwa mchezaji huyo ameweza kuonyesha ule uwezo wake na kuwavutia mabosi wa klabu hiyo Al Ahly ili waweze kumsajili, na huenda mchezaji huyo kwa msimu unaofuata hatutokuwa naye. Lakini pia kupitia kwa msemaji mkuu ama afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sindemanara, na yeye pia ameweza kufunguka mengi sana kutokana na ile minongono ambayo akiona kwamba ikizidi sana kuonekana hasa ikitokea kwa mashabiki wa klabu ya Simba wakisema kwamba Luis Jose Miquissone asiuzwe na asiondoke ndani ya klabu ya Simba kwa sababu bado anahitajika sana ili aweze kutoa mchango. Lakini Haji Sindemanara yeye kama ni msemaji lakini pia afisa habari anayehakikisha kwamba timu muda wote inakuwa na hamasa na pia inapata ile shamla na mihemko inakuwa mizito, basi ameweza kusema ya kwamba kutokana na sheria ambazo za kisoka na za mchezaji wanaamini ya kwamba endapo tu klabu hiyo itafika makubaliano na lile dau ambalo linalohitajika hasa ndani ya klabu ya Simba, basi mchezaji huyo watamuuza, lakini kama hawajafikia makubaliano basi ataendelea kukaa ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu ameweza kutolea mfano kama vile kina Cristiano Ronaldo aliweza kutokea kwenye klabu ya kule ya nchini Ureno. Tunafahamu kuwa Cristiano Ronaldo ni miongoni mwa mchezaji ambaye anatokea Ureno, hivyo basi aliweza kuichezea klabu ya FC Porto tunafahamu kuwa, lakini Manchester United walipoweza kuona uwezo wake na walizihirisha, na mchezaji huyo hawakujali kwamba uwezo wake upoje, waliweza kumuuza moja kwa moja kwenda kwenye klabu ya Manchester United. Hivyo basi ukitazama kama hapo ndicho alichoweza kutolea mfano, umetazama kama Cristiano Ronaldo alivyokuwa na uwezo mkubwa sana
ndani ya klabu hiyo ya FC Porto, lakini wale hawakujali kile ambacho kilichoonekana kwake. Wanaamini ya kwamba wachezaji wapo wengi, japo kuwa hatofanana na yule, lakini watampata mchezaji mwingine ambaye atakayeweza kuziba pengo lake. Hivyo basi walichokifanya FC Porto ni kuweza kumuuza mchezaji yule Cristiano Ronaldo kwa Manchester United, na Manchester United nao kwa vile wanatambua ni soka waliweza kumuuza tena mchezaji huyo, na tumeshuhudia alipitia kwenye klabu ya Real Madrid, alifanya vizuri sana. Hivyo basi soka linalohitajika ni kuweza kuhakikisha kwamba kila mchezaji anapata haki yake ya kuendeleza soka lake. Hivyo basi kwa jinsi hivyo, mfano huo Haji Sindemanara ameweza kuwatoa hofu mashabiki na kusema kwamba anawatoa hofu mashabiki wa klabu ya Simba kwa sababu anaamini kwamba huyu ni mchezaji ambaye anahitajika kuonekana muda wote ule, hata kama atakwenda kwenye klabu hiyo ya Al Ahly. Waamini kwamba alishawahi kutokea ndani ya klabu ya Simba, na pia wanahitaji wao ni kuweza kumpatia uwepesi mchezaji huyu ili aweze kwenda kuendeleza kuonyesha ule uwezo wake na kipaji chake kiendelee kuwa cha juu sana. Hivyo basi kwa jambo hilo ameweza kusema kwamba muda wote pale tu endapo kama watafikia makubaliano, yani watafikiana yale makubaliano kati ya klabu ya Simba, mabosi hao wa klabu ya Simba zidi ya mabosi hao wa Al Ahly kutokea kule nchini Misri, kama watafanikiwa kufikia makubaliano, basi wapo tayari kuweza kuvunja mkataba wa mchezaji huyo, na kikubwa tu waweze kufanya kile ambacho kinachostahili na kuweza kufikia makubaliano na vigezo na masharti. Hivyo basi moja kwa moja kuhusiana na Luis Jose Miquissone, tunaamini ya kwamba ana mengi sana ambayo atakayeweza kuyazungumza, lakini pia sio lazima tuamini kwamba Luis Jose Miquissone yeye yupo tayari kujiunga na klabu yoyote, kwa sababu ni miongoni mwa mchezaji ambaye anahitaji kuwa na mafanikio zaidi. Ukiacha mafanikio ambayo aliweza kuyapata ndani ya klabu ya Simba ni makubwa sana. Kwanza ameweza kutambulika, lakini pia tuamini ameweza kubadilisha maisha yake ya kisoka, yamekuwa ni mengine zaidi. Hivyo basi huenda kama atakwenda kwenye klabu hiyo ya Al Ahly atakwenda kupambana zaidi na kuweza kuonyesha ule uwezo wake, na tuamini mambo hayo yatakwenda kukamilika baada ya msimu huu. Tukumbuke huenda mchezaji huyo Luis Jose Miquissone kwa msimu unaofuata hatutokuwa naye ndani ya klabu ya Simba kama watafikia makubaliano ya kuweza kupatikana kwa mkataba wa mchezaji huyo kuvunjiwa na kusajiliwa na klabu hiyo ya Al Ahly. Hivyo basi jambo hilo tunaona litakuwa ni jambo la muda, na klabu ya Simba inahitajika iweze kutulia na kufahamu kipi kile ambacho kinachohitajika kufanyika. Na sisi Kibwe Online TV tukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, mimi kwamba tukushukuru sana kwa vile ambavyo unavyoona. Je, ni sahihi sana klabu ya Simba iweze kumuuza mchezaji huyu ama iweze kumuacha ndani ya klabu ya Simba aendelee kufanya soka lake liweze kukua kwanza hapa na baadaye aweze kwenda huko baada ya mkataba wake kumalizika? Basi tunakuomba fanya komenti hapo kuhusiana na taarifa hii. Kikubwa tukuombe, kama ndo kwanza unajiunga nasi, tafadhali gusa neno subscribe na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Na sisi hatuna mengi zaidi kusema, asanteni kwa helini, bye. Kibwe Online TV ni chagula wengi, na sisi tumekuchagua wewe kwa sababu tunakupenda sana.